Kwa majina naitwa Celestine Sifuna, niko na 26 years. Nilijoin hapa hivi 2016. Tukaanza kutrainiwa, mimi nilitrain hairdressing for 2 months. Alafu nikarudi kwa kijiji yangu huko Kiambio, nikafungua kasaluni kangu, but ilifika mahali nikashindwa kulipa rent. Ikabidi sasa nikaanza kufukia tu kwa mlango. Sasa ile unashuka leo, kesho maybe hakuna customer, mtu ajui kama uko kwa mlango, unless kuna rafiki yako mwenye anaweza connect kwako. Sasa nilikuwa nashukia tu kwa mlango. Mimi natoka home ni Bungoma. I'm the first born kwa watoto sita. Mimi nikiwa mdogo, nikiwa shuleni kwa mdogo, nilikuwa napenda sana kuimba. Nikigrow up nilikuwa natamani sana nikuwe gospel musician. But nikigrow up nilikuwa nasikia hizo ma controversies za musicians, nasikia mara huyu ameingia Illuminati ndo anaonekana. Wengine unasikia ukitaka wimbo wako itoke sana lazima uongane huko hivyo. Maybe saa zingine unapata ule manager anakusumbua. Sasa roho yangu ya kuimba ikaisha. Sasa nilikuja hapa St. John, nikaona nianze kushuka juu mimi sikuwa nimejifunza kushuka, but nilikuwa najua kushuka hata kabla nianze kujifunza hapa St. John. Nilikuwa at least najua kushuka, but sasa nikikuja hapa niliongezea tu. Sasa hii natamani nikikuwa sawa, natamani nikuwe tu na saluni yangu kubwa mali, nisitakuwa nasumbuliwa na mtu. Hii program kama wanaweza ona kama mtu umeendelea kidogo, alafu kama wanaweza at least kuongezea kitu kidogo alafu upanuka kidogo, inaweza kuwa poa. Kwa mfano mi ushuka, but naona hiyo moja initoshi. Sasa nikaanza nikaona nini yangu nauza bajia, but sometimes huwa nalemewa kidogo. Nikienda kununua hizo waru nanunua kidogo, alafu sasa nafika mahali na gwama, lakini at least nikapata tu kunisaidia kama niko na kidogo niongezee. Sasa nikiwe nikileta hiyo gunia moja, alafu nikiwe nikiuza hapo nitakuwa sawa. Mimi ningeomba tu mtu yeyote mwenye anaochi hii video yangu, kama anaweza shikana na mimi ama move na mimi kwa hii nini yangu ya ndoto yangu ya kuwa salonist, kama maybe kuna mwenye anaochi na ako na saluni mahali, anaweza nieka mahali, kwa sababu niko na profession ya kushuka, naweza shuka hizo braids, naweza braids, naweza fanya blow dry, niko sawa na pia niko na bidii. Nimeshukuru kwa YASA kupatana na St. John juu wamekuja hapa wamekufunza vitu mob zenye maybe hatukuwa tumepitia, na wametu encourage kufanya mtu kama unafanya kitu usi give up.